To Christian Life Church service. Today is 20th day of December 2020. Praise be to God. Amen. Tumekuwa tukijifundisha kutoka kwa waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wake wa 8 na wa 9. Na Jumapili tuliangazia sana mambo yale, mambo sita yametajwa katika mstari wa 8. Mambo matano hivi, alafu mstari wa 9 unaongea mambo mengine mawili. Ya kwamba tukisoma katika waraka wa Petro wa kwanza 3 na mstari wake wa 8 inasema neno la mwisho ni hili. Mwe na nia moja. Wenye kuhurumiana. Wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, mambo hayo matano. Na mstari wa 9 unasema, watu wasiolipiza mbaya kwa mabaya, au laumu kwa laumu. Hali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili muridhi baraka. Natumai ya kwamba kila mmoja wetu anataka kuridhi baraka katika maisha yake. Na tumetoka kwa ulimwengu ambao hauna nia moja, hauna huruma, hauna kupendana kama ndugu, wanahila katikati ya upendo, pendo zao na unafiki. Tumetoka katika ulimwengu ambao watu hawawezi kusitikika kwa sababu ya udhaifu wako. Watakuchekelea na kukusema. Tumetoka kwa ulimwengu ambao hauna watu wanyenyekevu. Na tumetoka kwa ulimwengu ambao watu hulaumiana na kulipiana mabaya kwa mabaya. Lakini kwa sababu tumeokoka na tumezaliwa mara ya pili, neno la Mungu linatueleza kuna mambo tutaacha, kuna mambo tutafanya ili turithi baraka. Pasipo na hayo, hautarithi baraka ukikaa kwa kanisani na hali wewe kama watu wa ulimwengu. Jina la Bwana nalitukuze. Kwa hivyo, Jumapili tuliongea juu ya kuwa living in harmony. And today I want to speak about being sympathetic. Kuwa na kuhurumiana, na kuwa na upendo wa ndugu, and being compassionate. Compassionate ni upendo zaidi, ya kwamba Biblia kwa Kiswahili inasema wasikitivu. Wasikitivu na being humble, wanyenyekevu. Mtu wa kusitikika kwa sababu ya ndugu yake. Kuna watu wa ajali hata kama ni ndugu kutoka tumbo moja. Hawajaliani lolote kwa sababu hawajafikiwa na neema ya Bwana. Kwa hivyo siku hii ya leo, I want us to look at this portion of scripture, being sympathetic. Being sympathetic, from the word sympathy, whereby sympathy is a borrowed word from the Greek word sumpa. That is the original word sumpatheis, from Greek context, whereby now English has borrowed sympathy from that word. And believers must have sympathy for one another. Must. If you are a believer, you must have sympathy for one another. The word sympathy means compassion. Sympathies, from the original word, sympathies, to actually feel with others, actually feel with others for what has transpired in their lives.
It means to feel for others so much that kuna items sita zitadhihirisha ya kwamba you are sympathetic. Feeling for others so much that one suffers with those who suffer. When any one of us is suffering, you suffer with them. Feeling for others so much that you don't want to see your brother, your sister suffering. You suffer together so much that one weeps with those who weep. When we have one who is weeping, other than laughing at those that are weeping and being joyful unto those people that are weeping, the Bible says, you weep with those who weep. One rejoices when others are honored. This is what we call believing in Christ, that you will rejoice when I am honored. I will rejoice when you are honored. Other than having some jealousy because of my success, my victory, or I have some jealousy over how you are prospering progressively. Kuna watu hawapendi, you see the Bible says, love your neighbor as you love yourself. Ya kwamba, jirani yako akinunua ng'ombe na itoe maziwa kuliko yako. Mpende sana na ufurahie ili hata na wewe Mungu akakupea. Jina la Bwana na litukuzwe. Rejoicing when others are honored. That is Christian. Not speaking ill over those people or having competition over those people that are within your acquaintance. Hata unaanza kuingia ndani ya madeni kwa sababu unataka ubishani na kuna competition juu ya maisha. Mungu atusaidie sana. That you will feel for others so much that one understands the pressure that the pressure that a leader is under when he has to lead. That you feeling for the leader, the pressures that the leader goes under when he is leading you. You be sympathetic and empathetic, like you enter into his shoes. That is what we call Christian. Amen. You feel for others so much that one hurts when those who are criticized and attacked, when you have people, those who are criticized and attacked, when they are criticized and attacked, you are hurt just like them. Because we are surrounded with people who are so critical and attacking one another for reasons best known to themselves. But we as Christians, we are supposed to be hurt when other people are criticized and when they are attacked, so that we can appear to be those believers who believe in Christ. Wakati ninafanyiwa mabaya, hata Mungu hafurahi akiona mtoto wake akigandamizwa. Lakini kuna watu wangengojea wasikie jinsi unavyogandamizwa wafurahie, kwa sababu hawana roho ya Mungu. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen. Nyoka igua la mundu akigwa unalekea ndio huo. That tells you don't have the spirit of God. Mundu akaya dhena, mtu anapata shida unasema hata wacha apate namna hiyo. Kwa sababu hata na wewe kwa maombi yako umekuwa ukiombea yeye asifaulu ama aingie katika jana. Sisi kama Wakristo, we are supposed to feel for others so much that one grieves with sorrows of others. Grieving with sorrows of others. Ya kwamba hata wale wengine wanapokuwa na hofu kwa sababu ya jambo hili na lingine, hata na wewe unakuwa na hofu kiasi kama wao, kwa sababu ni wajoli pamoja na wewe, ni wapendwa wa Mungu pamoja na wewe. Jina la Bwana na litukuzwe. Na ndipo huyu mtumishi wa Mungu akasema,
wenye kuhurumiana, wenye kupendana. Tumeitwa kuhurumiana. Jina la Bwana litukuzwe. Na hivi ni kama kusema ya kwamba unity cannot exist unless believers are sympathetic for one another. Mungependa kuwa na umoja katika kanisa. Unity cannot exist unless believers feel sympathy for one another. Believers cannot be selfish and aloof. You cannot qualify to be selfish. You cannot qualify to be a believer when you are selfish and aloof. Ya kwamba unajipenda na unajiweka kando na mambo ya ndugu yako, ya dada yako. You are not a believer. When you are selfish and aloof, at times when I need you, you are just telling me you are not a believer with me in the matters of the kingdom. Mungu atusaidie sana. They cannot be seeking attention and seeking to get their own way if they are to be unified. You cannot keep on seeking attention and your own way if you intend to be unified. You must be incorporated. Mambo yangu ni mambo yako. Furaha yangu ni furaha yako. Janga langu ni janga lako. Jina la Bwana na litukuzwe. Na nimeona kama kanisa hili tumesaidia watu wengi sana. Kanisani huku, hata wakati wana shida nyingi sana, kanisa ninaenda extra mile, na baada ya kumsaidia mtu na anasimama, unakuta ndio anaondoka, kwa sababu hajajua kuwa mtu wa kuamini Yesu na kukaa kama jamii moja ni kumaanisha nini. Jina la Bwana na litukuzwe. Na ni aibu sana wakati kusaidia kwako ni kama kutumia watu. Si kwamba ulikuwa na moyo safi, ulikuja kutuchukulia utoto ndio tukusaidie, ndio ukivuka sasa uachane kamwe na ushirika ule. Mungu atusaidie, kwa sababu hapa Biblia inatuonyesha ya kwamba we must be united. Unity demands sympathy. Kama tutakuwa kitu kimoja, it demands sympathy. Unity demands that believers feel for one another. That is the word of God. Unity demands sympathy. Umoja unagharimu na unadai watu wawe wasikitivu. Kama nitakusikitikia, basi tutakuwa na umoja. Jina la Bwana na litukuzwe. Unity demands that they feel deeply, so deeply that they actually experience what other believers experience. Thinking about myself, thinking about yourself, and so deeply trying to experience what you are experiencing. Bila maneno ya utupu, ya kwamba I am feeling what you are feeling. When I have lost my own, unasema ninakuhurumia, ninahisi, na bado hakuna jambo utafanya, unasitikika kwa maneno matupu. Tumetoka kwa ulimwengu huo wa maneno matupu. Sasa tuingie katika ulimwengu wa kiroho wa maneno ya kumaanisha. Jina la Bwana na lisifiwe. You see now, what people go through is pain, hurt, abuse, suffering, joy, and rejoicing. That is what people go through. And when our people go through hurt, when our people are going through pain, when our people are going through abuse, suffering, joy, and rejoicing, we need to
to be together. Amen. Hallelujah. Amen. Shina la Bwana na litukuzwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba, ningetaka kujua hata kwako. Ningetaka ujue hata kwangu. Ningetaka tushirikiane, nijue unakaa wapi, unakuta kanisa watu wako. Pamoja mtu ajui mwingine anakaa wapi. Mtu ajui mwingine hata anafanya kazi gani, shughuli zake ni gani. Na pengine shida yako ndio mimi naweza kutatua. Na shida yangu wewe ndio unaweza kutatua. Mungu alituita tuwe ushirika mmoja. Amen. Jina la Bwana nalitukuzwe. Amen. Kuna kijana alishuhudia hapa akasema mimi ni baba yake kwa sababu baba yake alikuwa ndugu yangu. Juzi akaja na akaniambia nataka internship. Na yeye anafanya public health kwa university. Na nikakumbuka the director of public health, Dr. Mando, nikampigia simu. Hapo akapokea simu, hao bishop, daktari, namna gani? Tukaongea nikamueleza ninataka nini, akaniambia mwambia afanya application na anilete. Kwa sababu yeye ndiyo muajiri. Bwana nasifuwe sana. Amen. Na kama angekaa bila kuniambia na anakana shida yake, ikawa shida yake ni mimi naweza kutatua. Kwa sababu Mungu ametuita tukiwa brothers and sisters in the Lord. Amen. Bwana nasifuwe sana. Amen. Katika Warumi 12 na mstari wake wa 15, nina maneno matatu kutoka kwa Biblia nataka susome. Ndiyo tujue Biblia inasema nini kuhusu mimi na wewe. Kama watu moja. Living at peace with others and in unity. The Bible says, Romans 12 verse 2. You know, see Romans is three books. The first 8 chapters is one book that talks about the practicality. It talks about the real doctrines, the proper doctrines. And then chapter 9 to 11 has the faith of Israel. And chapter 12 to 15 speaks about the practice of that doctrine that is proper. So we are studying now the proper doctrine. Hallelujah. Then chapter 16 is about greetings and recommendations. We call them doxology. This is what the Bible says. Rejoice with those who rejoice. That is the word of God. Amen. Mourn with those who mourn. Hivyo ni kusema nini katika Biblia? Na kwa sababu ni Biblia inasema hivyo. Kwa nini usionekane wakati mtu anakuhitaji? Biblia inasema hivi. Inasema furahini pamoja nao wafurahio. Semeni amina. Lieni pamoja nao waliao. Hili ni neno la Mungu. Huwezi kulia na watu ambao huwajui. Huwezi kufurahia watu huwajui na mambo zao. Lakini kwa sababu tumeitwa kama ushirika moja, Biblia inasema lieni na wale waliao. Unawajua watu wako wanaougua kwa maradhi, wako katika shida za ukosefu hata wa pesa, rasilimali, wamepoteza kwa njia hii na nyingine. Usifurahie, lakini wanapolia kuwa pamoja na wao katika kilio hicho. Amen. Jina la Bwana nalitukuzwe. Amen. Na wale wanafurahi, Biblia inasema ukafurahi pamoja na wao. Na hilo ni neno la Mungu. Amen. Siku moja nilienda kumpelekea kabat kutoka kwa prisons mtu mmoja, na sasa ni cabinet minister, na nikapeleka kwao Kirinyaga kwa sababu bosi wangu walikuwa nasoma na yeye.
na akaniambia nimpelekee niende prisons huko Kitengela, nikachukua hiyo cupboard alafu nikampelekea kwao. Nilikutana na mama moja mkongwe barabarani, na nikaenda nikaweka ile mzigo nilikuwa naweka, na nikirudi nikakutana na yule mama bado kwa barabara. Mkongwe wa kabisa, nikamsimama nikamuuliza, mama, ningekusaidiaje? Akaniambia ninaenda kusiaga huko, ako na gorogoro moja ya mahindi. Kamwambia ingia hapo. Akaingia kwa duka, nikamnunulia mahindi. Mahindi unga, unga wa mahindi. Na kwa sababu anataka kwenda kusiaga, nikampeleka kusiaga. Niliona kama mama yangu. Tukasiaga, nikamlipia, nikampeleka kwake mbali sana. Sijui angefika lini asiage na arudi nyumbani. Mama akalia, na nikamwachia 200. Akaniambia, Mungu akubariki wewe mtoto. Na ninaamini ya kwamba baraka za huyo mama, kwa sababu alikuwa miaka 80-90, mkongwe wa kuhurumiwa, ambaye ana gorogoro moja na mkokojo barabarani, akipitwa na magari akitafuta ni wapi ataenda kusiaga. Na mahali tulienda kusiaga ni mbali sana. Mungu atusaidie sana. Amen. Nikadhania ametoka wapi, anaenda wapi, na atasiaga na arudi nyumbani. Be compassionate. Angalia uone ni watu wa gani wanahitaji huruma zako. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen. Warumi 15 na mstari wake wa kwanza. Warumi 15 na mstari wake wa kwanza inasema, basi imempasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Wala haitupasi tujipendeze wenyewe. This is what the Bible says. We who are strong. That's the word of God. Ought to bear with the failing of the weak. And not please ourselves. This is a scripture for believers. How strong are you? How many weak people surround you? The Bible says, we who are strong. Hallelujah. We ought to bear with the failings of the weak. Na kuna mahali Biblia inasema ya kwamba si wewe tu utakuwa na pesa, wasaidie wenzio wakati huu unazo. Ndio wakati hautakuwa nazo watakusaidia. Biblia imenakili hivyo katika 2 Corinthians. Wasaidie wale hawana wakati huu unazo, kwa sababu kuna wakati utafika ujikuta wewe huna, unahitaji msaada wao. Jina la Bwana litukuzwe. Then katika Wagalatia 6 na mstari wa 2, neno kwa waumini wale wametoka gizani huko kwa shetani ulimwenguni. Biblia inasema hivi, Wagalatia 6, carry each other's burdens and in this way you will fulfill the law of Christ. Hallelujah. Waraka huu unanifurahisha sana. Badala ya kufuruga watu, Biblia inatuambia jinsi tutakavyokaa na wale wadhaifu. Inasema hivi, na nisome, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. This is the word of God to believers and for believers. Hii si maneno ya makafiri. Hii ni maneno ya wale wameamini Yesu Kristo. Wanaambiwa, carry each other's burdens and in this way you will fulfill the law of Christ. It is in the law of Christ that you carry. You be mindful about another person's burden. Kuna my cousin
Wakati mwingi siku za sikukuu anatuita katika ofisi yake. Tunakunywa chai pamoja. Alafu anaambia sekretari wake atupee bahasha. Unakuta unapewa bahasha ya 1,100. Hukujua anataka kushiriki pamoja nanyi katika sikukuu. Wengine wakipewa 1,050 na 1,100, bahasha ya mchungaji 1,200. Na watoto wanapata karo ya Januari. Kuchukuliana mzigo. Na wewe kwa wale wengine. Na Biblia inasema katika hayo unaitimiza sheria ya Kristo. Jina la Bwana na litukuzwe. Jipime kwa uzani. Wewe ni Mkristo kiasi gani? Ama wa kategori gani wakati unajipenda? Mungu atusaidie sana. Na jambo lingine katika waraka huu wa Petro linasema love as brothers. Brotherly love. Believers must have brotherly love for one another. Must have. If we are believers, we must have brotherly love. The Greek says philadelphoi. Philadelphoi. From the word Philadelphus, Philadelphoi, brotherly love without hypocrisy. Hallelujah. And here the Bible says believers must have brotherly love. Not a club, but sincerity in heart, from the heart of loving one another. And this means that we need to love one another just like Jesus loved us. And then we are told to be tender-hearted, to be compassionate. Compassionate. Hallelujah. Believers must have compassion for tender hearted. Use paknoi, to be tender hearted. Your heart, where are your goroelia nyombo? Goroelia dito. Ya kwaga kutaidhania na kwaga kuigua ni nadha. Tender hearted. If you are a believer, you must break that heart that is so strong and not mindful and have a tender heart. To be sensitive and affectionate, it means to be sensitive, to be affectionate toward to others. Hallelujah. If you are a believer, to be moved with the tender feelings tender feelings over the feelings of others. We live in a world that desperately needs compassion, a world of extreme suffering. So many suffer and continue to suffer without anyone knowing that someone is suffering. May God help us. Watu wanaendelea kujenga manyumba ya magorofa.
A flat after a flat. Wakati ndugu zao kutoka tumbo moja hawana hata kijiko moja mchanga. Watu wanaendelea kuwa na magari after magari. Ya kwamba kuna gari inaweza kukaa mwaka moja imeendeshwa mara mbili. Inalipiwa gharama kubwa sana ya insurance kwa kujipenda na kujipenda na kujawa na ubinafsi. Mungu hapendi haya. Amen. Jina la Bwana nalitukuzwe. Amen. This is what believers must know. Believers are to have compassion about the sufferings of others. Believers are to feel compassion to the point that they are moved to act, moved to sacrifice and reach out and meet the needs of the suffering. Unakuta wazungu wanatoka huko Uingereza, wanakuja kuchimba maji huko Turkana. Wakati sisi tuna maji Kenya yetu ambayo hatuwezi kusaidiana. Mungu atuhurumie sana. Na hivi ndivyo Biblia inasema kuhusu huruma. Acts chapter 20 verse 35. I'm speaking to believers. You might not benefit if you are not a believer. In everything I did, Matendo ya Mitume 20 na mstari wake wa 35. Paulo anasema kitu. Matendo ya Mitume 20 na mstari wa 35. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hizi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe. Alisema nini? Ni heri kutoa kuliko kupokea. Semeni amina. Paulo anawaongeleza watu wa Efeso katika habari hizi za Matendo ya Mitume 20. Alikuwa anaongea na kanisa la Waefeso. Anasema katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Amen. Jishughulishe na wanyonge. Rasilimali zako na wanyonge. Na Biblia inasema hivi, na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe. Yesu akasema hivi, ni heri kutoa kuliko kupokea. Siwezi nikajidai, lakini ninajua I am concerned about other people. And I never lack. Hebu tuone Mithali 24. Mithali 24. Hallelujah. Mithali 24. Kuna kitu Biblia inasema na ni muhimu ku sorry, 11 na mstari wa 24, 11. 11, Mithali ni ya 11, sorry. Na mstari wake ni wa 24. Inasema kuna atawanyaye, lakini huongezeka zaidi. Semeni amina. Kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Kuriyo heana katale goitaga na dagaga.
kidu nakore we imaga ginyora butagireere na wot na no otoga ya thina ini akeima meta go guditiro besa hinya go simagere mai maiduha wakone go thie juja ari haisira high points ile gale chirigigire ogetina tini ya tiriti ya rozi taidia muno wakone ari thie roiro ari haisira gari o hale kibo ari haka iro nigetha arihe kuguri akeima anajinyima hata chakula. You need yourself more than you need another person. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo Biblia inatuambia ni vizuri kupeana. Yesu akasema kwa sababu kutoa ni heri kutoa kuliko kupokea. Wangapi wangependa kupokea? Wangapi wangependa kutoa ndio wapokee? Jina la Bwana na litukuzwe. Waibrania 13 na mstari wake wa 3. Waibrania Hebrews 13 verse 3 inasema, remember those in prison as if you are their fellow prisoners, and those who are mistreated as if you yourself were suffering. Waibrania 13 na mstari wake wa 3. Kuna mambo Biblia inatuambia, usikae kama uelewi Biblia, kwa sababu pasipo kujua Biblia ni kukosa kujifahamu. Biblia inasema hivi, wakumbukeni hao waliofungwa kama kwamba mmefungwa pamoja nao. Remember those that are in prison. Watu wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Vifungo vya jamii na ukoo na tabia. Umkumbuke kama kwamba umefungwa pamoja na yeye. Kwa vile ninyi na hao waliodhulumiwa, kwa vile ninyi nani mlivyo katika mwili. Ukumbuke waliodhulumiwa, kwa sababu hata na wewe uko ndani ya mwili, unaweza kudhulumiwa hata na wewe. Jina la Bwana na litukuzwe. Na ndio hata nabii Agabo alimwambia Paulo, usiende Yerusalemu, ukienda utashikwa, utawekwa korokoroni. Akamwambia, ni afadhali niende nikafungwe, niwekwe korokoroni, ili niwahubirie waliofungwa hicho kifungo, niwaambie juu ya kifungo kingine katika moyoni. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen. Biblia inasema wakumbukeni walio vifungoni. Watoto wetu wako vifungoni, kama kwamba ni sisi tuko kifungoni. Tuwakumbuke watu wetu walioko ndani ya vifungo mbalimbali. Wanafikiria Krismasi ni wakati wa raha na kunywa pombe na kusafiri, badala ya kuwa na ushirika na Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Watatumia pesa mingi sana, hata bila kutumia pesa kwa kazi ya huduma ya wokovu. Watajifurahisha kwa sababu hawaelewi umuhimu wa Krismasi. Ni watu hivi tu, watu hivi tu. Hivyo ndivyo Biblia inasema, nyinyi ni watu hivi tu, kama hamjielewi. Jina la Bwana na litukuzwe. Alafu Yakobo 1 na mstari wake wa 27. James 1 verse 27. Yakobo 1 na mstari wake wa 27 inasema hivi, dini iliyo safi. Dini, uungano wa waamini. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba
ni hii. Kwa sababu kuna dini zimejaa taka. Taka, taka. Za dini mbele ya Mungu Baba. Biblia inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii. Kwenda kuwatazama yatima. Amina. Na wajane katika dhiki zao. Semeni amina. Na jambo la tatu, na kujilinda na dunia pasipo mawa. Dini iliyo safi. Dini isiyo na taka mbele za Mungu Baba. Tunaweza kujigamba sisi ni wa dini. Lakini Biblia inasema hivi. Religion that God our Father accepts as pure and faultless as this. Because we have religions that are faulty and they are not pure. The Bible says to look after orphans and widows in their distress and keeping oneself from being polluted by the world. This Christmas, keep yourself from being polluted by the world. The world has pollution, a powerful pollution. Ulimwengu una mambo zake, humanistic philosophy. And the Bible says, jilinde kutokana na upotovu wa ulimwengu. Tutaambiwa mambo mengi kama nyinyi wa Kikuyu na ujinga wa polisi ya kema. Mambo haya muna kimbizwa kimbizwa. Atatolo watu ya kambo dhuri otaritete eboli. Neta eboli yonka gira meaka na jado watu ya kambo dhuri. Olimo okuweto neando ige muno. Gaya roto taidia muno makeria. And Hebrews chapter 10 verse 1 to 4 says, kama hizo mbuzi na damu yake ingekuwa ya maana, zingetolewa milele na milele. Lakini kwa sababu hazikutosha kuondoa dhambi, Biblia inasema hivi, damu ya Yesu akatolewa kama kondoo. Haleluya. Ndio damu yake iwe haina mawa ya kutuondoa kutoka kwa dhambi. Jina la Bwana nalitukuzwe. Na Biblia inasema hapo ya kwamba basi hakuna haja ya kuendelea kutoa kafara za mbuzi na damu yake. Kwa sababu Yesu alikuja. Amen. Leto leaga ituri wagosu. Amen. Na todo walimo wako wako menyangai. Todo kukia degree ya chemistry tukukia degree ya gai. Yo ni ya engineer, ni ya chemistry na ish degree shiriki. None woko batara oge na oge, ule umeja kwe gai. Amen. Leto leaga ituri wagosu. Amen. Then the Bible says about humility. In the same verse, I am finishing that verse today, and possibly on Sunday, we do verse 9. The Bible talks about believers must be humble. The Greek says, tapeino phrones, tapeino phrones, tapeino phrones, humble. The word means to be humble-minded. Ogiagena meshiria mahore ruera. Humble-minded. To be lowly in mind. Bila kujinua. It means to offer oneself as lowly and submissive. Before God, we need to be lowly and submissive. To walk in a spirit of loneliness. Hata viatu zile unakuja nazo hapa kanisani. Isiwe ni viatu ya kutuletea kelele. Kak, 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 kak. Ukagana kirato kehoreru woko ne kanida. We are not in a street whereby you come with the shoes that make a lot of noise around the temple. Hallelujah. Amen.
If you know you got this yard on a cool street, you can walk from one street to another. Let people see you. But when you come to church, dress modestly. Amen. Hallelujah. Amen. Tapeino froness. Ebu sema hivyo. Tapeino froness. To be humble-minded. That's what I got to roho show. I'm speaking to believers. To present oneself as lowly. To present yourself as lowly. To walk, to be of low degree and low rank. Just be of low degree and low rank. Amen? Not to be high-minded. Not to be proud. Not to be haughty, arrogant, and assertive. The world is proud, haughty, arrogant, or assertive. Ourselves, we should have a low-minded spirit. Amen. If we are believers. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen. Men have always looked upon humility as a vice. A lowly man is often looked upon as a coward, a cringing, despicable, slavish type of a person. Men fear humility. Wanaume huogopa kuwa mtu mnyenyekevu. They feel humility as a sign of weakness and will make them an object of contempt and abuse and cause them to be shunned and overlooked. That is the worldly thinking. And because of this, men ignore and shun the teachings of Christ on humility. This is a tragic. Hallelujah. It is so tragic that we have men who ignore the teachings of Jesus on humility. Wanaume wanataka kuwa. Na ndio nilisema hapa sitaki wanaume kanisani. Nataka wandugu. Amen. Wako tutikia daro metono matuhule. Tukwe da alio aile mitu. Amen. Hallelujah. Ukiogo kea mundu murume na kurua. Utualero na kuhu. Oke woku imuro aile mitu. Amen. Hallelujah. Ukiogo kea mutumia. Na kuyuli ya nyodo. Utuare wana kuhu, oke kuhu kuhu mwale wa idemitu. Negeza tuhatane. Wani yemeni. Wana mwane uguo, utuare utumia waku na kuhu na ondrome waku. Woku kanitha, tuedaga alio na ali idemitu. Men, ignore the teachings of Jesus on humility. This is why you'll find them buying cars after cars for competition. Murotoraga naroni na timoto kore ale na guare muru nitone akireto ni muratai. Men love competition. In Matthew 18 verse 3 to 4. Matthew chapter 18 verse 3 to 4. For a humble spirit is necessary for salvation. Matthew chapter 18 verse 3 to 4. Tuone Yesu alisema nini kuhusu kunyenyekea. Kwa sababu wanaume si wanyenyekevu. Biblia inasema hivi, verse 3 to 4. Na tusome kwa sababu ni Biblia. Akasema amini na waambia. Msipoongoka na kuwa kama vitoto. Hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Unless you humble yourself like these little children, the Bible says, you will never enter the kingdom of God. Haughty and arrogant spirit and proud will never enter the kingdom of God. Amen. And verse 4 says, basi yeye ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. If you are humble in spirit, like a little child,
Because children are unpretentious. They are ready to be molded by the Heavenly Father. They will enter the kingdom of God. And any man who will not humble himself, the Bible says, not me, you will never enter the kingdom of God. Mungu atusaidie sana. Amen. For God's idea of humility is not weakness and cowardice. The idea of God on humility is not weakness, it's not cowardice. Even to women, learn to know the difference between kindness and weakness. Kwa sababu when we are saved and behave like Jesus, a woman might think there, I am weak and a coward. You must differentiate between weakness and kindness. We are not weak. We are only kind. Hallelujah. Do you know how to do it? Now, here we are. Don't go to the house. And I'm going to go to the house. And I'm talking. And I'm going to go to the house. And I'm going to go to the house. You know how to do it? Don't go to the house. And I'm going to go to the house. You know how to learn the difference between kindness and weakness. Amen. Praise be to God. Amen. God makes people strong. Amen. Amen. The strongest they can possibly be. It is God who makes us strong and the strongest that we can possibly be. By humility, God does not mean what men mean. God infuses a new and strong spirit within a person and causes that person to conquer all throughout life. He can infuse some strength in us that we can be able to conquer throughout our lives. Amen. Praise be to God. Amen. He just does not want the person walking around in pride. Gainia dhoire adoretei. Mungu hudharao sana watu wale wanaringa. Because the Bible says, humble yourselves before the Lord. He will lift you up. Amen. Gaito ne haduraga. Ahando alia ete. Wega wake aita giriria. Goro ya hore. Goroshi ende ide nama. Tahole anje swambiro. Goro yake ende ide. Nanda garuru. Gaito ne aburaga. Ando ale aete. Wega wake ita giriria. Goro ya hore. Mungu wetu hapendi wenye majivuno. Wema wake na neema anazimwagia watu wale wanyenyekevu. Amen. Kunyenyekea is not to be a coward or a weakling. It is the strongest point of a man. Amen. And God can make us strongest as possibly as he can do to anyone who humbles himself before the Lord. Amen. Praise be to God. Amen. Finally, let me say this. God wants the person to do what the definition says, to offer himself in a spirit of submissiveness and lowliness. Offer yourself. Ujipeane in a spirit of submissiveness and lowliness. Not to act high-minded, proud-hearted, arrogant or assertive. God hates high-minded, proud, and arrogant people. And there are 8 scriptures that speak about this. In Matthew 11, verse 29, inasema, take my yoke. Mathayo 11 na mstari wake wa 29. Take my yoke upon you and learn from me, Jesus is saying, for I am gentle and humble in heart.
And you will find rest for your souls. Amen. Do you want to find rest for your soul? This is the formula. Take the yoke upon you. Jesus says, take my yoke. Chukua nira yangu. Nira yangu ni rahisi. Nira yangu ni nyepesi. Mzigo wangu ni mwepesi. Jina la Bwana litukuzwe. Na katika Mathayo 23 na mstari wake wa 12 inasema hivi, whoever exalts himself will be humbled. Atakayejiinua atashushwa. And whoever humbles himself will be exalted. Weyambararia no wethe hinya wa guturia hau wiigite. Weyambararia no weyambararia na no winenyahia. No hinya wa guturia hau. Okwedo owage. Ogwethe waga gukua woje. Ogwo humble yourself before the Lord. The Bible says, whoever exalts himself, this is the word of God, he will be humbled. And whoever humbles himself will be exalted. Hallelujah. And Romans 12, verse 16, Warumi 12, na mstari wake wa 16 inasema hivi, live in harmony with one another. Do not be proud, but be willing to associate with people of low position. Do not be conceited. Amen. Hebu tusome kwa Kiswahili. Do not be proud. Amen. Hii ugete yanake. Gaya tutaidia muno. Do not be proud. Romans 12 and verse number 16. Inasema hivi. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Musinie yaliyo makuu. Lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Shughulika na mambo manyonge manyonge. Hapa kanisani ukija, angalia ni jambo lingine, ni jambo gani nyonge nyonge. Enda uko choo, ona kuko namna gani. Safisha. Amen. Hakuna mtumwa hapa. Sisi zote ni watumishi. Jina la Bwana litukuzwe. Ona ni nini unaweza kufanya. Jishughulishe na mambo manyonge manyonge. Wacha kujivuna. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna neno lingine hapa. Waefeso 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, as a prisoner for the Lord, then I urge you to live a life worthy of the calling that you have received. Be completely humble and gentle, forbearing with one another in love, making every effort to keep the unity of the Spirit in a bond of peace. Hallelujah. Kwa Filipi 2, na mstari wako wa 3 na wa 4, inasema, do nothing out of selfish ambition. Usifanye lolote ujulikane or vain conceit, but in humility consider others better than yourselves. Amen. Hallelujah. Amen. Each of you should look not only to your own interest, but also to the interest of others. Hebu tuone hilo neno katika Kiswahili. Kwa sababu tunamalizia, hebu tuone wa Filipi 2 na mstari wake wa 3 na wa 4. Inasema hivi, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, mbali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Hii ndio wokovu. Hallelujah. Amen. Mukipewa chakula, jaribu kuchukua sehemu ile kidogo. Wacha kukimbilia sehemu ya mkate ule mkubwa. Jali wengine. Bwana asifiwe sana. Mukipewa mayai, hapana angalia ni yai gani nono kuliko ingine. Uwe na adabu. Chukua yai. Si unaona unaweza kuwapa watu nyama, anapita hii na ile, anaguza hii na ile akitaka ile.
kwa sababu anataka ile vinofu vya nyama. Ona mwenzio akiwa bora hata kuliko wewe. Shina la Bwana na nitukuzwe. Verse 4 inasema hivi, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu, mimi na wewe, angalia mambo ya wengine. Huu ndio wokovu. Kukoma kuangalia mambo yako mwenyewe na kuangalia mambo ya yule mwingine. Jina la Bwana na litukuzwe. Tumalizie tuseme hivi. Therefore, kwa hivyo, Wakolosai 3 na mstari wake wa 12 na mstari wake wa 13 inasema therefore, as God's chosen people, Wakolosai 3 na mstari wake wa 12 na 13 inasema hivi, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, sasa tumeokoka, tumepigwa randa na pano beating, tumepakwa rangi sasa. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mukichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kulaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Amen. Amen. Kuna mambo sasa, kwa sababu therefore is a conjunction joining a paragraph ya nana. Kwa sababu hiyo sasa ya mambo haya yote tumenena, jivikeni moyo wa rehema. Tunapotamatisha ibada hii na mwaka huu, kwa sababu Jumapili natumai tutakuwa hapa, jivikeni moyo wa rehema. Ni jambo hatukuwa nalo. The Bible says in English, clothe yourselves with compassion, with kindness, with humility, with gentleness and patience. Bear with each other and forgive whatever grievances you may have against one another. Forgive as the Lord forgave you. Hallelujah. Simameni wapendwa. Finally, Petro wa kwanza 5 na mstari wa 6. Finally, 1 Peter 5 verse 6. Inasema hivi, humble yourselves therefore under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. In due time, he lifts up. Humble yourself before this Lord. In due time, he's gonna lift you up. Amen. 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 You don't tell God to humble you. Just obey the word of God. Humble yourself before the Lord. Nyenyekea mbele za Bwana. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Mbele za Bwana unyenyekee. Na ukinyenyekea anasema nini? Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili akawakweza kwa wakati wake. Akakuinua. Usipiganie kuinuliwa. Wewe nyenyekea, wakati wako atakuja kuinue. Amen. Hallelujah. Amen. Jina la Bwana na litukuzwe. Amen. Na nena maneno haya kwa watu wale wameokoka. Pengine haiwezi kukufaidi, kwa sababu hii ni kama ujinga kwa wanaopotea. Chukua hatua ya imani, ukaribie tuombe pamoja.
Mungu atuvike upendo, moyo wa rehema. Mungu atuvike unyenyekevu. Kwa sababu tunahitaji mambo haya. Jina la Bwana nalisifiwe. Jivikeni moyo wa rehema. Utu wema. Badala ya kuwa magaidi ya watu, tuwe na utu wema. Tunajibizana vizuri. Amen. Amen. That you can be able to answer and respond to another person with kindness. Ni okolea hivyo. Ene okolea. No tukugaga eni. Todo okole itakuli. Uharo ni yake ya deto. Mwadha ni harogoshu. Unye nyekevu. Bibile inasema jivikeni unye nyekevu. Jivikeni upole. Jivikeni uvumilifu. Mukichukuliana na kusameheana. Na mtu wakiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyo wasamehe mimi, vivyo hivyo nani. Jina la Bwana nalitukuze. Na sasa hayo ndiyo maneno ya ushirika wa watu wale wameokoka. Kando na hayo ni ya ulimwengu. Kuleta sababu sababu ni kiulimwengu. Na kiulimwengu katika biolojia tunasema ni kibinadamu na shetani. Usilete mawazo ya kibinadamu na shetani. Leta mawazo ya wokovu. Amen. Jivikeni moyo wa rehema. Uigwe no age ya nohoro wa anda. Amen. Amen. Tia tiyo na leto neogu. O aliota adoliri. Kuna neno katika Methali 24 na mstari wa 17. Tumalizie Methali 24 na mstari wa 17. Hii methali inasema hivi. Na ni muongozo mzuri kwa mimi na wewe. Kwa sababu hatutaki kukaa kama walimwengu. Inasema hivi. Usifurahi adui yako angukapo. Amen. Wala moyo wako usishangilie ajapo jikwa. Amen. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha akageuzia mbali naye hasira yake. Amen. Unaweza kufurahia mwenzako lakini Mungu akasirike abadilishe yale mambo ya mtokea yule ya kujie wewe. Biblia inasema usifurahi si rafiki adui yako angukapo. Si furaha yangu kuona adui ako chini. Si furaha yangu kuona adui amejikwa. Ni furaha yangu kuona ameinuka. Amen. Inueni mikono tuombe. Tumefikisha ibada hapo. Kanisa na wale wanao tutazama kutoka mbali. Jumapili tulikuwa na watu 1,316. 1,316. You may see yourself a few people, but we are ministering to over 1,500 people. Amen. Every Sunday. Amen. And we thank God for all of you. Amen. From far and wide. This is Christocentric engagements only. From Christian Life Church with Bishop Dr. David Jiroge Evans. God bless you so much. Amen. Amen.